Itakuwa, yeah, itakuwa, yeah. Mapenzi ni uko. Itakuwa, yeah, itakuwa, yeah, itakuwa, yeah. Mapenzi ni upofu. Itakuwa, yeah, itakuwa, yeah, itakuwa, yeah. Mapenzi ni upofu. Itakuwa, yeah, itakuwa, yeah, itakuwa, yeah. Mapenzi ni upofu. Itakuwa, yeah, itakuwa, yeah, itakuwa. Vipi tena? Mbona unaema hivi? Ah, wewe acha tu. Mambo vipi kwanza? Poa. Mbona spidi sana dada? Hata sijui nikuambie nini. Yaani hata sielewi kwamba hiki nilichokiona au ni macho yangu spidi yamekuwa na ukungu. Umekiona nini? Hata uweze amini. Nimemwona Veda anaingia guest hapo JB. Veda? Ndio. Mke wangu mimi. Mke tena na kaka yako Damek sasa. Guest gani umesema? JB hapo. Basi nipeleke basi. Wa, we, samani, usinitie kwenye hilo. Nenda kwenye. Ameamua kuniacha kweli? Hao wamepima upepo tu. Na mbona mwanzo hakuwa vile? Lakini poa. Nitapambana tu. Kama ameamua kuwa vile, sawa. Maamuzi yako mke wangu nimeyapokea. Tena kwa mikono yote.
Na pia sitokuona mbaya. Kwani mimi ndio nilisababisha yote hayo yatokee. Na kwa sasa hivi naanza kurasa wangu mpya wa maisha ambao niliusahau kwa miaka 4 iliyopita. Na leo narudia tena. Acha nipambane. Acha nipambane na maisha. Yaani hapa maumivu juu ya maumivu. Thank you.